Hello, mambo vipi? Tunaitwa Isa Twins, tunatazama Max Media. Usisahau kusubscribe, like, comment, kushare pia, tunawapenda sana. Max Media for life. It's Isa Twin. Watu walikuwa hawajui Juma Nature hata siku moja hajawahi kupanda jukwani akapiga live band. Sasa nataka niwafundishe kwamba Juma Nature ni mtu aina gani. Nitakuwa na TMK wazee wa mapanga shasha. Hizi ndo zetu. Wazee wa mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala, tuko Diwaka, niko na Mr. Tu hapa. Atuchomagi mwindi kwa tochi. Sisi zetu tukufanya kazi. Hizi kazi ndo kila kitu. Watu wengine nadhani kwa kufanya sisi kazi kama hizi za wakongwe, na imani kabisa wale wakongwe wenzangu hapa kama kina Feruzi kina nani, zamu zao zinakuja. Hii ni zamu ya Juma Nature Kiloboto msitu wa Vina. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki zangu wote waje. Inaniuma sana nikifikiria waga ninalia, inaniuma sana kila ninapofanya linakosekana, inaniuma sana hata watoto dogo wana. Nimesema zali la mentali limetokea wakati mimi na njaa. Bana, kuna madude mengi sana kwa sababu masaa mawili ujue usitukulie kipoa poa. Wakongwe tumekuwa tukipata heshima, lakini mara nyingi kibishi sana, ni kama yani mpaka uwe tighter, mpaka uwe hivi, yani sio kwa kazi uliofanya nyuma, kwa position yako ya sasa hivi, kwa status yako ya sasa hivi. Kwa hiyo hata kama heshima ilikuwa imetoka, lakini ilikuwa haiko sawa sawa ile inayostahili. Nikaona kwamba pengine labda hatujaweka hayo mazingira ya watu kuheshimika. Labda watu hawaheshimu kwa sababu hawajui, hawana kumbukumbu au hawana historia. Na ndio maana tukaona sasa tuweke hii concept ili kuwakumbusha watu sasa keep history, ili watu wajue kwamba huyu mtu kwa nini anastahili kuheshimishwa na kwa nini anaheshimishwa. Hiyo ndio cha kwanza. Cha pili, eneo yes ni hapa kwa makusudi kama ulivyosema. Hii ni swala la sanaa na hichi ni kituo cha sanaa na utamaduni. Kwa hiyo hapa tuko mahala pake. Audience hapa ni watu around 400, wakizidi sana 500. Haijawa kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Tunataka hiyo crowd kwa sababu hatuko zaidi kwenye quantity, tuko zaidi kwenye content. Sio hata hivyo, ni quality. Tunachotaka hapa ni ile content, ndio tunaitaka ili content ile iwe shared na dunia, sio tu na ile crowd ya watu 1000, 2000, 3000 watakao kuwepo hapo. Tunataka hii content iwe shared na dunia kwa faida ya muziki, kwa faida ya mkongwe mwenyewe na kwa faida ya sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla. Kingine umetaka kujua, yes kuna kiingilio ambacho ni shilingi 20,000. Sasa unaweza ukaona hapo kwa kitu tunachokifanya na kiingilio chake. Kiingilio 20,000. Hata tukiwa sold out tuna 8 au 10,000,000. Na ndio maana mkurugenzi ametoa wito kwa supporters, sponsors na everybody kuja kutusupport, kwa sababu kitu ni kikubwa kuliko revenues zinazoweza zikapatikana kwenye gate. Kwa hiyo ili kupata ile content ya level international, quality international tunayoitaka, ni lazima tutarajie kupata supporters wengine kupitia sponsorship mbalimbali, na ndio maana Wasafi wameingia ili kutusaidia kupushi katika eneo hilo. Orodha wasanii ni mmoja kwa kila show, kwa sababu huwezi kuwaheshimisha watu wawili usiku mmoja. Kama tulivyosema, ni kwa ajili ya kumheshimisha msanii mwenye mwezi wake. Kwa hiyo kama mwezi huu ni wa Nature, my brother, ni yeye, na utaona vurugu zake zitakavyoanza kuanzia saizi kwenye program mbalimbali. It's gonna be all about Juma Nature mpaka ule usiku ni wa Juma Nature. Yeye ndio ataangalia kwamba nilifanya wimbo fulani featuring na artist fulani, wimbo fulani nilifanya featuring na artist fulani, atawaalika wale labda kupiga ile nyimbo, kama ambavyo ilitokea kwenye show iliyopita ya TID. Naibu waziri siku 5 kabla hajateuliwa, hii shughuli na mavumba, siku 5 kabla hajateuliwa alipanda kwenye stage kwenye show ya TID, kwa sababu kulikuwa na nyimbo alifanya na TID. Kwa hiyo usiku uko dedicated kwa msanii mmoja afanye yale
yote ya kutoka moyoni mwake, mwilini mwake, akilini mwake, kuwapa mashabiki wake wa dunia nzima kitu ambacho wamekimisi kutoka kwake kwa muda wote. Kiisha itakuwa sold out, ndio kwa kawaida, kwa sababu unaweza toka peleka kwa mkoa wao madogo wa Wasafi, unaweza ukapeleka hata stadium ukajaza pia, what you gonna do? Kwa hiyo ikiisha itakuwa ni sold out. Huko mbele watu wanatoa ushauri mbalimbali, lakini tunafanyia kazi ya sasa kwanza. Huko mbele watu wanasema vipi mkiwa mta adjust vipi, tunaweza tuka adjust hata ku raise kidogo, kwa sababu wako watu ambao wanakuja kwenye hizi show, wanakuja wananifuata mimi, wanasema brother, tunaona kama tunakaba, unatupa show ya milioni kwa 20,000, tutakuwa tulipe kiingilio milioni 1. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuadjust hilo swala, kuliko tu kusema kwamba tuongeze ukumbi au tuongeze siku. Zikiisha zitakuwa sold out. Kwanza huko mbele tunapokwenda itakuwa kupanda kwenye hili jukwaa, hata kama ni mkongwe, itakuwa ni deal sana. Yaani ndio maana tunataka kiwe kitu kikubwa, ili kwamba iwe mtu akipanda, akishuka, hata kama kulikuwa na vitu vidogo vidogo 2-3 vinasumbua, basi viwe vimekuwa solved baada ya kupanda kwenye hii show. Mfano sasa hivi tunalipa, mimi napenda kuwa wazi, sasa hivi tunawaomba hao wakongwe washiriki katika kitu for just 2 million, lakini nia yangu mimi nataka hawa jamaa wanisaidie kupull sponsors, ili artist akipanda kwanza awe anatoka na at least 10 million, ili kwamba hata kama ana gari limeharibika, akitoka kwenye show mnamuona amerudi barabarani kashatengeneza gari yake. Kama ana business yake hata ya banda la mitumba, akitoka hapo aende kuongeza hata balo 10-5. Kama ana garage aende kuongeza toolbox, aende kununua jeki za kisasa, yani akaboreshe, awe na uwezo wa kuboresha biashara yoyote anayoifanya. Lakini pia ukiacha monetary value, tunatoa dini zile zinaitwa plaques, tunatoa plaques, ngao proper kabisa, ambazo zimetengenezwa proper, zenye hadhi, ambazo msanii ya kumtambua, na imeandikwa kabisa kwamba hii ni tuzo kwako, tunakushukuru na kutambua mchango wako kwenye muziki wa Bongo Flava na sanaa kwa ujumla. Kwa zile plaque pia zinaenda kukaa sebuleni maisha inshallah, mpaka wajukuu wataenda kuziona na watajua kwamba mchango wa babu yao ulikuwa ni upi katika muziki wa Bongo Flava au muziki wa Bongo kwa ujumla. Hii sasa kuhusu mikoani na wapi, hii haitakwenda mikoani. Hii utamu wake ni kuwa hapa, na hii kwa hesabu tu za wasanii tuliokuwa nao sasa hivi tuna miaka 3, ratiba yake inaenda miaka 3, lakini kwa kuwa kadri miaka inavyokwenda wakongwe wanaongezeka, maana yake hichi kitu kinaweza kaenda hata miaka 20, na ningependa katika miaka hiyo yote iwe historical, iwe monumental, iwe inafanyika hapa, kwa sababu vitu kama hivi unavikuta ukienda kama New York. Kwa mfano, unakwenda New York, unaenda kutembezwa kwenye vituo labda vya maonyesho kama ya spoken word, unakuta kichumba cha spoken word labda kama hiki hapa mpaka hapa kinakaa labda watu 40 kikiwa sold out, lakini ukienda huko ndani unakuta watu wa mataifa yote wameenda kutembelea. Na ukiangalia historia hicho kituo, unaambiwa kilianza labda 1942, alianzisha babu mtu, sasa hivi kinaendeshwa na board, hata yule aliyeanzisha tena hayupo, kuna board imekaa inaendesha. Kwa hiyo tunataka hii iende ikawe Oscar ya wakongwe, tunataka hii iende ikawe Nobel Prize ya Bongo Flava, tunataka hii ikawe Nobel Prize ya Bongo Flava. Umeniuliza kwamba nini kitafanyika after. Pamoja na hayo yote ya individually ambayo tunataka msanii akipita, yani ukipita kwenye hii platform, tunataka kitu fulani kibadilike katika utaratibu wako wa maisha wewe mkongwe. Lakini pia kuna plani kwamba labda tukifunga mwaka, kwa sababu tunaenda kwa seasons. Kwa sababu tuko season 1 mwaka wa kwanza, labda tutakapokuwa tunamaliza tunaweza tukaangalia uwezekano wa kufanya all star.
Sasa ile all star ndio tunaweza tukaenda kutafuta ukumbi mkubwa popote na kufanya kile kitu ambacho wewe unakitamani, kwa sababu najua unapenda oya oya. Asante sana. Tamasha litalofanyika mwisho wa mwaka litakuwa linajumuisha wote walioperform kila mwezi kuanzia mwanzo wa mwaka. Alafu kwa kuchangia tu hapo tutakuwa tayari tuna maoni na kura za watu wale walioua. Kwa mfano, kama sitosema lakini nadhani mnajua, mwaka huu Wasafi Media tuna tour 3 tofauti za kuzunguka mikoa kadhaa mingi. Sitotaka kuitaja hizo tour ni za nini, lakini tutawareconsider wakongwe ambao watakuwa wamepita kwenye platform hii. Kwa ina maana huko mikoani ambapo tutakuwa tunaenda tuko na wakongwe ambao wataupita kwenye Bongo Flava. Yaani wale Bongo Flava hunters ambao watakuwa tayari wamekuwa approved hapa. Huko mikoani mtaona kwenye tour zetu platform nyingine. Duli ndo alitufungulia tamasha letu. Kilichotokea wakati Duli ana perform tulikuwa bado zile tuzo hatujaletewa na supplier, kama zinavyochelewaga, kama Vunja Bei tu anavyocheleweshaga jezi za Simba. Na sisi nani yetu mzigo ulichelewa, mzigo wa plaques. Kwa hiyo hatukuweza kumpa katika ule siku wake. Kwa hiyo tukatakiwa kumkabidhi usiku uliofuata, kwenye show iliyofuata, ambapo napo kwa bahati mbaya hakuwepo, alikuwa na show nyingine mikoani. Kwa hiyo tukamkabidhi TID kwa niaba yake ili ampelekee. TID hakutaka kumkabidhi kimya, naye akatengeneza utaratibu. Si unajua mnyama? Naye akatengeneza utaratibu wa kumkabidhi, na nashukuru ujumbe umefika mpaka wewe. Mkitaka kujua mafanikio tunachokifanya, pia mkipata nafasi hebu jaribuni, japokuwa ni mapema labda, lakini jaribuni kuwa interview ambao wameshafanya hizi show, akiwemo Dully Sykes na TID. So far ukipata hebu chukua maoni wao, wakwambie how they feel kama artist, kama wakongwe baada ya kufanya hii show. Mwanangu mnyama ananiambia, bwana nimemaliza tu ile show tu, napigia simu niende kupiga show kata. Akapiga kata, karudi kaniletea miwani. Kwa hiyo it's all good man. Hajasema